Lakini sasa ni zamu ya Mary Nyambura aweze kuzungumza na waziri wa afya wa kaunti ya Nakuru, Daktari Kariuki Gichuki, atufahamishe kuhusiana mpango mzima wa mikakati ya kupambana na saratani katika kaunti ya Nakuru. Kwako Mary. Shukran Rashid. Ni kwa kweli kwamba kuna hafla hii leo ambapo kaimu mkurugenzi Daktari Patrick Amoth anatarajiwa kuzindua rasmi mipango ya utekelezwaji wa kuhakikisha kuwa swala la saratani ya matiti limeweza kuangaziwa na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza angalau kuweza kusaidia wale wagonjwa wa saratani ya matiti. Lakini moja kwa moja tu niweze kuzungumza na Daktari Kariuki Gichuki ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na hafla hii nzima. Pengine uweze kutueleza, tumeona kwamba ugonjwa huu ama saratani ya matiti ni ugonjwa ambao umekithiri katika nchi kote nchini. Je, pengine hatua ni gani kwa sasa tutarajie vipi hii leo? Asante sana. Kama unavyojua, mwezi huu ni wa Oktoba ambao tunasherehekea mwezi wa saratani ya matiti. Na pia leo tuko na national celebration hapa ya kuzindua national action plan kuhusu saratani ya matiti. Kama mnavyojua, saratani ya matiti imekithiri katika nchi nzima, na hapa katika Nakuru tuna leo ndio tunasherehekea hii siku na pia kuhamasisha wananchi wetu kuhusu saratani hii na njia ya kufanya ile tunaita simple screening na maneno ya matibabu na maneno ya rehabilitation na palliative care, sababu wagonjwa wetu huja katika stages nyingi. Wengine wanahitaji screening, wengine treatment, na wengine palliative care ama rehabilitation baada ya treatment. Na hapa Nakuru tumewekeza vizuri, tuna oncology center ambayo iko hapa na pia tumejenga upya radiotherapy center. Kwa hivyo mgonjwa ambaye ako na shida hii atahudumiwa papa hapa bila kuenda pahali popote. Pengine uweze kutueleza mikakati ambayo inawekwa hii leo. Je, kwa yule mgonjwa ambaye yuko nyumbani kwa sasa, ambaye tuseme kwamba ako na huo ugonjwa ama saratani ya matiti, pengine unaweza kumueleza vipi kuhusiana na swala hili zima la kuweza kuhakikisha kuwa mikakati yamewekwa vizuri? Katika zahanati zetu zote katika kaunti ya Nakuru tutafanya screening ambayo ni ya matiti. Ukipatikana una ugonjwa huu utatumwa katika hospitali ya level 4 ya Naivasha ama hapa Nakuru, ambapo tuna madaktari ambao wana deal na haya maneno, ambao wanaweza kufanya upasuaji, ambapo kuna machines ambazo zinafanya mammography, CT scans, MRI, vitu kama hivyo. Na pia hapa ndio kituo cha pekee ambacho hupeana hizi dawa za saratani. Na pia kama nilivyokueleza, sasa tunaweza kufanya hapa radiotherapy katika Nakuru level 5. Swala la mwisho kwako, pengine uweze kutueleza hii leo wakati wa uzinduzi huu rasmi, pengine kuhusiana na masuala ambayo kwa sasa tunaona kwamba katika kaunti ya Nakuru kuna ile ambayo unasema oncology center. Pengine kwa wale ambao wanapokea matibabu kutoka kaunti zingine tofauti, idadi hii huwa ya juu ama vipi? Idadi hii tulizindua kituo hiki miaka mitatu iliyopita, na tangu wakati huo tumeona watu zaidi ya 20,000 na watu zaidi ya 2,000 wanapata matibabu hapa, na wanatoka kaunti 8 ambazo zinatuzingira. Na ni kusema kwamba haja ya hiki kituo iko na wananchi wanaweza kukitumia wakiwa na kadi ya NHIF. Na Rashid, kama ulivyosikia, ni kwa kweli kwamba ni hafla tu ambayo kaimu mkurugenzi Daktari Patrick Amoth ataweza kuzindua rasmi hii leo ya kuweza kuhakikisha kuwa mipango yamewekwa ili kuhakikisha kuwa wale ambao wanaugua saratani ya matiti wameweza kupata nafuu na kuweza kupata matibabu. Ni swala tu ambalo tutazidi kuangazia pindi ambapo hafla hii itaweza kuanza na Daktari Patrick Amoth ataweza kufika, ikikumbuka kwamba mwezi huu imesalia takriban siku 8 tu kabla ya mwezi huu kuisha, na ni mwezi ambao ni wa muhimu sana na ni wa maana sana kuhusiana na hamasisho kuhusu saratani ya matiti. Tutasalia hapa hapa na kujuza mtazamaji wetu mengi kuhusu swala hili zima.